Ikoretu ereka bea mwanya, batuni ya munini wa President Dagitare William Ruto, igituwara olito wayo mweno wa mafisini, itora ineri ya Mivumoni, kuhurira adefe Faisal Abdalla Bader, ulioroga metena tigitu wa modu kiobe biteka inea agituruwa kia obuge kia Msambweni. Watakuja watu wengi hapa, wakitueleza habari ya vyama, lakini sisi kama watu wa Msambweni, sisi kama wakwale na sisi kama wapwani hatuna chama. Hivi vyama vina wenyewe kule. Sisi tuchague kiongozi, kiongozi ambaye atajali maslahi ya watu wake. Kiongozi ambaye ataleta maendeleo kwa watu wake bila ya kubagua kabila ama dini. Atogoria ya moigete ati githurano giki ni kia mwanya tondu giathi uria mehokete gikururumia mugithi wa thabari ya thingira wa irigi ya munini wa president ya mwaka wa 2022 na ikururi oguo no marenda moimirira ma githurano giki mahuthiro gucenjia ndereti ya BBI na njira igutigirira ati kayu kao ni kaiguo. Tarehe 15 Ruto anataka kuunda serikali namna hii kupitisha huyu kijana na tukumweka 2022. Ikiwa kupitia kwa mapenzi yenu Faisal atashinda, hiyo itakuwa ishara kwamba Mheshimiwa Ruto 2022 atashinda, na atashinda na kura ya Mijikenda Community of Pwani. Mimi niko nyuma ya Faisal na wale watu wangu pia wako nyuma ya Faisal. Wale watu walichukua watu wa magazeti wakasema kwamba mimi nimeenda kwa Faisal kwa boga na watu wangu, wao ni warongo. Ni wale vibaraka wapenda vyeo. Vibaraka wapenda vyeo, watu wakupenda kuwa mbele. Magisho kerera ndereti ya ikerekari ya gatatu ria mutaratara wogai wake gina gia thirikari cia matura atongoria ya muigite ati mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni aikirie gitaru gikirungurwa bathi riria anyitire mbaru ugai wake gina kuringana na uingi wa andu undu uria ungiacungiririe kaunti cia gicuaini cita ciringi bilioni 7 cituranirwo hamwe na maroiga atiriri ni ihinda ria kuonania ati ni macenjetie mirugamo na Siria mao utetine. Sisi twajua kwa Raila Odinga alisimama kunyima Mombasa na Kwale, Mombasa na Pwani nzima karibu bilioni 7. Leo Kwale ingekuwa imepoteza bilioni 1 katika rasilimali yake kila mwaka. Pale kulipokuwa sisi twamhitaji Raila, Raila akatupa mgongo, na waomba watu wa Msambweni wakati huu mumpe mgongo. Githurano giki kirariririo tariki 15 mweri-ini wa Dithemba na atongoria moigite ati Faisal Mohamed niwe wagirire kuihuria ithenya riria riatigirwo theri ni gikuo gia Suleiman Ndori tondu makoretwo makirutithania wira hamwe noguo eno menyo muiganu wa gutungatira muingi wa Msambweni. Ngiribotera Inoro TV, jitagwo Waweru Wanyabura.